بين الحرمين حرمين وضم حسين حرمين وضم أبا الفتح بين الحرمين حرمين وضم حسين حرمين وضم أبا الفتح مجدود حسين مجدود أبا الفتح مجدود حسين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والرداء طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما إنا لله وإنا إليه راجعون وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين يقول الله سبحانه وتعالى ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون صدق الله العلي العظيم السادة العلماء وزيوانغو لغزانغو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Baada ya kujibu kwa kadri ambao wakati ulituruhusu lile tatizo linalozungumziwa na baadhi katika kuoanisha hikma ya Mwenyezi Mungu na uadilifu na matukio ambayo twayaita mitihani na masaibu katika maisha yetu. Kuunganisha pale tulipofikia, napenda pia watu waelewe kwamba wama utitum minal ilmi illa kalila. Yawezekana mambo fulani jana yalikuwa hayaeleweki kwa wanadamu, leo yamefahamika kwa sababu ya maendeleo na uvumbuzi unaoendelea. Na yawezekana yale ambayo tuwaweza kuona hatuyafahamu leo, kesho yakaja kufahamika kwa uwazi zaidi. Hata kama majibu yale pengine haya kutukinaisha, lakini dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dalili ambazo hazina shaka. Hazitingisiki. Dalili za kuthibitisha sifa zake ni dalili ambazo hazina shaka. Pengine twaweza baadhi ya mambo tukashindwa kuyafahamu kwa akili zetu. Lakini tusisahau kwamba wama utitum minal ilmi illa kalila.
Leo nataka kuingia katika masomo sasa. Durusun wa ibar. Tunapokabiliwa na mitihani na masaibu, pana masomo gani Waislamu wataka wajifunze? Pana mazingatio gani Waislamu wataka watumie akili zao? Kwa sababu kila kinacholetwa katika hii dunia kiko na hisabu kamili za kimbingu, na patakikana sisi tufaidike napo. Na insha Allahu Ta'ala nitajaribu kuwahisabia mambo kadhaa ambayo ni masomo twajifunza kupitia matatizo yanayotukumba katika maisha, mitihani inayotukabili na masaibu yanayotupata. Darsa ya kwanza watuambia maulama, albalau darsun min durusi tauhidi wal imani wa tahqiqi al-ubudiyyati lillahi rabbil alamin wa tawakkuli alayh. Masaibu na mitihani ni darsa miongoni mwa madarasa ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iman, na kukitisha au kuhakikisha ile sifa ya uja kwa wanadamu isisahaulike na kutupeleka sisi kwenye kitu kinachoitwa atawakulu ala Allah. Kivipi? Katika sifa ya mwanadamu aliyoumbwa nayo, ambayo ikitoshughulikiwa inahatarisha mustakbali wake katika ubinadamu wake na umustakbali wa akhira yake, ni tabia ya tughyan, kama inavyotuambia suratul Alaq, sio kwamba innal insana la yatagha arraahu istaghna. Mwanadamu anapoishi katika dunia akaona anachokifanya hakuharibiki kitu, kila akiamka asubuhi kila jambo lake liko sawa, biashara zake ziko sawa, afya yake iko sawa, familia yake iko sawa, riziki yake iko sawa, usingizi wake uko sawa, yani kila kitu kinatembea sawa. Hii ikiendelea kwa muda mrefu huenda ikazalisha katika nafsi sifa ya istighna, ya kujikwasia kwamba mimi naweza kujikimu sasa, sihitaji tena msaada wa mtu mwingine wote. Na sio tu sihitaji msaada wa mtu, hata Mungu pia simhitaji tena. Ndio hii atuambia kwamba innal insana la yatgha. Vipi afika kwenye tughyan? Arraahu, anapojiona yeye ameingia kwenye istighna, kujikimu yeye mwenyewe kila kitu. Sasa pale huenda akaingia katika daraja ya tughyan. Na daraja ile ya tughyan ndio ile iliyompoteza Qarun, na ndio ile iliyomfikisha Firauni mpaka akasikilia hadi ya kusema ana rabbukumul. Kwenye sura Taha twasomaje kwamba idhhab ila Firauna innahu tagha, idhhab ila Firauna innahu tagha. Hiyo innal insana la yatgha. Lakini vipi afika kwenye tughyan? Wakati kunapokwenda sawa. Sasa Mwenyezi Mungu anapokugonga mahali, ima katika afya yako au katika watu wako au katika mali yako au katika biashara zako au katika kitu chako chochote, ile kidogo hutoa pumzi, ile tabia ya istighna
ukaja ukajikuta kwamba ah kumbe mimi bado ni dhaifu. Ukaja ukarudi kwenye ile aya ya kujua hali halisi, antumul fuqara wallahu huwa alghani. Sifa ya istighna si sifa ya mwanadamu, ni sifa ya nani? Na yoyote anayejipamba na sifa hii, huyo ametoka kwenye ubinadamu, sasa ataka kujitia kwenye fungu la Mungu, na hatari yaweza kumpeleka kwenye ana rabbukumul aala. Sasa yale masaibu yakija yakakutingisa, wakati unapotingishika ukaja ukajiona kwamba wewe ana abdun dhaif, antumul fuqara, antumud dhuafa, namna mtakavyokuwa, sawa uwe na mali, sawa uwe na afya ya kutosha, sawa uwe na sulta na mamlaka, lakini bado antumul fuqara. Ndipo pale utamuona mtu yule amerudi amepiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukumbuka kwamba ana abdun min ibadillah. Kwa ile ni kukwambia kwamba inakurudisha kwenye tauhid, inakurudisha kwenye iman, inakurudisha kwenye hisia ya ubudia, yani kwamba wewe ni abdun. Wewe bado uko katika waja wa Mwenyezi Mungu. Unaporudi kujenga fikra hizi kwamba ana abdun. Kwa hivyo na abdun siku zote anamtegemea nani? Maula, kama anavyotuambia Imam Zainul Abidin katika dua ya Abil Hamzati Athamali. Sio? Ila man yaltaji'u al-abdu illa ila maula. Ikihudhuria sifa ya ubudia kwenye nafsi yako, sifa ya ubudia inakuja pamoja na sifa ya kwamba kuna maula, kuna Allah, kuna khaliq, na wewe hutembei bila ya khaliq. Waenda katika rukuu na sijda ukamsujudia ukamwambia, ya Allah, ana dhaifu alladhi rabbaita subhanaka. Someni Imam Zainul Abidin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Baada ya kukueleza kwamba abdi atarudi kwa nani isipokuwa kwa Maula, sasa akarudi kwa Mola wake, akaanza kumhesabia mimi nani na wewe ni nani. Uzione hizi darasa za ubudia, darasa za tauhid, pale amwambia ana alqalilu alladhi katharta, ana adhaifu alladhi qawaita, ana adhalilu alladhi a'zazta. Sio? Sasa zipitie zile sifa zote, upande hunu zaonesha udhaifu, upungufu, unyonge, na upande hunu yaonesha izza, kudra. Sasa ukisha kufika hapo utafika kwenye natija, al-abdu yatawakkal ala man. Kwa hivyo masaibu na mitihani mwisho inatumalizia kwamba fatawakkalu ala Allah. Na ukiingia katika tawakkul katika hii dunia, hakuna kitu kitaharibika. Wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Yoyote atakaye kumtegemea Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamtosheleza, hakuna kitu atakihitajia. Hilo ni darasa la kwanza tunataka tulipitie wakati tukikabiliwa. Hapa twayazungumza ni kufahamishana, lakini wakati ukija katika practical ya kimaisha ukapambana na matatizo kama haya, ndugu yangu, yataka uhudhurishe fikra kama hizi. Udi ila Allah. Pili, darasa la pili watuambia maulama, al-ibtila'u yukhriju al-ujba min an-nufus. Katika tabia nyingine anazozipata mwanadamu mbali kule, tumezungumza tughyan, sio? Akiwa ajiona mambo yake yaenda sawa, tabia ya pili ni tabia ya kunenepa. Ujubu, mara nyingi mimi naifasiri Kiswahili, tabia ya kunenepa, ya kujifurisha, ukadhihiri sivyo hali halisi ulivyo. Kama yule mnyama, sisi tunamuita pwiru, sijui hapa mamuitaje.
hajmi yake huwa ni ndogo, lakini utamuona mara nyingine huja akajiingiza upepo akafura mpaka akawa mkubwa, kumbe ni upepo tu ule. Hali yake halisi sio ile. Hii pia mwanadamu ya mkumba, hususa wakati ukija ukipata mafanikio fulani na hizi sifa nyingi. Mfano kama sisi au umetoa darsa, muhadhara, watu wameupenda, kila anayekuona shukran sheikh, wallahi darsa yako ilikuwa mzuri, wallahi sijui nini. Sasa zile mara nyingi uja mara ukajiona umekuwa mara umekuwa ayatullahil uzma, mara umekuwa kadhaa, ukifanya matezo sasa imekuwa hata mtu akisema na wewe ni matatizo. Hii ni ujub, hatari. Ndio imamul akhlaq, imamu Zainul Abidin salawatullahi wa salamu alayhi, amkhutubu Mwenyezi Mungu katika baadhi ya dua zake, amwambia Mola wangu usidhihirishe sifa zangu kwenye ndimi za watu isipokuwa kwa kadri yake unioneshe udhaifu wangu katika nafsi yangu. Kwa kadri ya watu wanavyonisifu, usininyime kioo cha kujiona yale mapungufu nilionayo ambao watu hawayaoni. Kwa sababu nikiyaona mapungufu yale na zile sifa zinazokuja, nitapata nini? Nitapata tawazun, kubalance. Kwamba jamaa mungani sifu, lakini balil insanu ala nafsihi. Mungani ona na elimu, lakini ni kwa kadiri yenu. Sisi kule kwetu tuna mfano usema, bahari ya Tungu ni maji kikombeni. Na katika mji wa Tongo, mwenye jito moja huwa mfalme. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo baadhi ya wasomi wakiketi na wasokuwa wasomi huonekana wao ndio, lakini wanapoketi na wasomi wakihakika wao hubadilika wakawa nani? Wanafunzi. Sasa hili ni kubalance. Na ndio utakuta ujubu ni hatari. Vita walivyopigana Waislamu, walikuwa wao ni wachache na upande wa pili wa maadui ni wengi. Tizama Badri, tizama Uhud, tizama Ghazwatul Ahzab ama Khandaq, zote ilikuwa hakuna nini? Hakuna muadala. 300 kwa 1,000, lakini walitoka na ushindi. Isipokuwa walipokwenda kwenye vita, wao ni wengi, maadui ni kidogo, walishindwa. Nazo ni Ghazwatu Hunain. Kasomeni kwenye historia. Walipomaliza kushindwa, Mwenyezi Mungu akateremsha aya kuwafahamisha, mwajua sababu gani nyinyi mulishindwa leo? Akawaambia, wa yauma Hunainin idh a'jabatkum, iangalie ujubu hiyo, wa yauma Hunaini idh a'jabatkum, wakasema leo hatushindwi sisi. Tumeshinda Badri tukiwa 300, tunshinda Uhud tukiwa kidogo, Khandaq wameuzunguka mji mzima shekhe, sisi tuliona mambo yamekwisha leo. Leo watatuweza wapi hawa? Timu ya Division 3 haja kutezana na Division 1 leo. Hawa tutawafunga mabao mpaka tasbihi ndio itaweza kushika hisabu yani. Wazungu anasema overconfidence. Wakiingia walipata nini? Wakachapwa kisawa sawa. Na Mwenyezi Mungu akafanya washindwe ili kuwapa somo, akawapa mitihani na masaibu ili warudi wasahihishe tabia hii. Hii tabia ni mbaya. Al-ujub. Tabia ya kunenepa. Tatu, katika madarasa ambayo twahitajika tuyasome, watuambia maulama, al-balaa wal masaibu sababun li ma'rifati ni'am. Na hii jana niligusia. Sisi tumezungukwa na neema nyingi sana.
Lakini shida kila mtu amtizama aliyoko juu yake, hamtizami aliyoko chini yake. Ndio kuna kile kiswa kinatembea kwa vijana kwenye mitandao ya yule jamaa alikuwa akitembea kwa miguu akapita mwenzake mwenye baisikeli akasema wallahi mimi ningepata baisikeli matatizo yangu yote yangekwisha ya kwenda kazini. Yule mwenye baisikeli akipita mbele akapambana na jamaa ana kigari chake Toyota hivi cha kubambanya bambanya akasema mimi nikipata kama kile angalau nitaweza kubeba na mke wangu na watoto wangu kuwapeleka skuli. Yule mwenye gari yake ndogo ya Toyota akifika mbele amkwenda kupambana na hizo Prado za siku hizi sijui majina yake mimi. Sema aha mimi nikipata kama lile hizi balaya za kwenda gereji kila siku kwangu zitaisha. Wahakadha kila mtu. Sasa ambaye hana baskili anatamani kupata nini? Baskili. Yule mwenye baskili aiona baskili mtatizo atamani kupata nini? Kwa hivyo wakati tunapoetewa hii mitihani moja yataka tuangalie walioko chini yetu. Ukijiona we mzima sahihi kuna shida ni maskini pengine lakini uko na afya yako watembea tizama wenzako ambao hawana afya. Kuna kiswa kimoja niliwahi kuwatolea hapa nitakirudia tena leo kwa sababu kina ufafanuzi hapa. Kiswa chenyewe ni jamaa wawili, ni kiswa cha kupanga lakini kina mafundisho ndani. Jamaa wawili tahbani ruhu zao kimaisha. Hawana kitu. Watembea jiji zima kwa miguu. Wakao watembea mfano kama hapa kuna mitaa inajulikana kama ile mitaa ya kule Pwani, mitaa ya kitajiri yani. Mtu anayemiliki nyumba kule, palace kule si mtu wa kawaida. Sasa wao wakawatembea kule. Ule mmoja akamwambia mwenzake kulipogawanywa haya sisi tulikuwa wapi? Yule hakumjibu kitu akanyamaza kimya. Yaani watu walipokuwa wamekwenda kuchukua arzaki hizi yani tukasam sisi tulikuwa wapi? Bora tunchelewa tuko taabani ruhu zetu tuateseka hivi. Bas yule akaendelea naye akataka kumjibu na yeye kimifano. Akateremka naye mathalan sijui hospitali kubwa hapa ni gani jina lake almuhimu wakaingia hospitali akamwambia twende tukasalimia wagonjwa. Wakiingia pale Mwenyezi Mungu awalinde Mwenyezi Mungu awahifadhi sote atulinde na maradhi wapita pale sijui wale wana maradhi ya kansa wale sijui wana maradhi ya moyo wale sijui wana nini akamzungukia akamwambia kulipogawanywa haya sisi tulikuwa kwa wapi? Mwenyezi Mungu alipokuwa agawanya maradhi haya sisi tulikuweko wapi? Mbona hatukupatiwa? Yani ataka kumwambia itizame neema ulionayo, neema ya siha ulionayo, neema ya afya ulionayo wakadhalika. Kwa hivyo wakati tunapoona masaib, na ndio ile Uislamu umetufundisha, tukimwona mtu ambaye amekumbwa na ibtila kwanza tusifanye istihza, tusifanye dharau, kwa sababu ile si maamuzi yake wala si matakwa yake, bali yale ni mitihani ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sisi tutataka tuombe Mungu na mara nyingine hata tuende sijida tushukuru kwamba alhamdulillahi alladhi afani, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye mimi hakunipatia mtihani kama huu, singeweza pengine kuubeba. Kwa hivyo albalaya walmasaib sababun limaarifatin ni'am. Darasa la tatu. Alibtilau watuambia maulama fursatun litafkiri fil uyub wa murajaatul hisabat. Masaibu na mitihani ni nafasi, ni fursa amekupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaushukuru ya kuregelea hisabu zako.
Sababu hizi mbio za ulimwengu, mbio za maisha, twasahau yale maneno aliyotuambia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayh. Allahumma salli ala Muhammad. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ukweli wa mambo, kama mfanyaji biashara, kila akifunga kazi jioni anafunga nini? Hisabu. Na kubalance baina ya faida na nini? Na hasara. Ngapi ameingiza, ngapi amepoteza. Istoche, kisha akafanya mukarana baina ya leo na nini? Na jana. Je, biashara imepanda ama imefanya nini? Imeshuka. Kama imepanda, ajue ni mambo gani ayaboreshe yaloipandisha. Na kama imeshuka, ajue ni mambo gani yaliyomwangusha, apambane nayo, ayarakibishe. Lakini je, sisi hisabu yetu, biashara yetu na Mwenyezi Mungu siku ya kiyama, twaifungia hisabu kila siku? Sisi tuko kwenye biashara, jamani. Mwenyezi Mungu ametumia neno biashara katika muamala wetu sisi na akhira. Biashara, kuuza na kununua. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Tijara, tijara ndio maana biashara. Tu'minuna billah. Suratul Kahf yatuambia hal unabbiukum bil akhsarina khasara. Ni maneno ya kibiashara. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigaa mardhati Allah. Kuna watu wanauza nafsi zao kununua radhi ya Mwenyezi Mungu. Ni bai'i hiyo. Kwa hivyo wewe unachokifanya kuanzia asubuhi mpaka kurudi nyumbani kwako usiku, umepanda kitandani, uko kwenye biashara wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima wa plus ama wa minus. Sasa wataka uweke buku lako na karatasi uandike siku ile imeendaje. Wewe na nafsi yako huwezi kujidanganya. Mtu aweza kudanganya watu wote, lakini akibaki yeye na nafsi yake hawezi tena kujidanganya. Nilikosa wapi? Nilifanya wapi? Ili uweze kurekebisha. Sasa mara nyingine sisi hatufanyi mambo haya. Mara nyingi twaenda tu. Inapokuja mitihani na masaib, inakulazimisha ukae chini urudie hisabu zako. Ufanye calculation mzuri sana. Na usije huku kuambia watu. Sisi mara nyingi hisabu tuzifanya mbele za watu. Utasikia sijui nilimkosea nini mimi Mungu. Yaani wazungumza mbele za watu. La, hiyo usituambie sisi, haitusaidii kitu. Kaa wewe na nafsi yako katika musalla, umeswali mbele ya Mwenyezi Mungu, umepiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu, kisha jiulize swali hili. Madha akhta'tu fi haqqillah? Nimekosea nini mimi katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Si Mungu peke yake, zote ni za Mungu. Madha akhta'tu fi haqqi walidayya? Nimekosea nini katika haki ya wazazi wangu wawili? Nimekosea nini katika haki za majirani? Nimekosea nini katika haki za mke wangu na mwanamke, katika haki za mume wangu, katika haki za watoto wangu? Rudia hisabu yako. Kuna mambo madogo sisi twayadharau, ndugu zangu, na yasababisha matatizo makubwa katika maisha yetu. Ni madogo kwa kuyaona, lakini athari zake, impact yake katika maisha ya dunia ni kubwa sana. Moja ni birrul walidain. Birrul walidain ina mchango mkubwa wa kuboresha maisha yako, na ina mchango mkubwa wa kuporomosha maisha yako. Birrul walidain si kitu kidogo. Jamanini, kuna baadhi ya watu mwaweza kuwaona kwa zipimo zetu, hawana mambo mazuri kabisa kwa zipimo zetu. Na pangine lao tutapewa sisi nafasi ya kugawanya pepo na moto, tutawahukumu wa wapi? Wa motoni. Lakini utawatizama maisha yao yaenda smooth. Sanyikini. Paka wajiuliza, hawa wana
wana wema gani waufanya kwa siri ambao sisi hatujui? Lakini tafuteni jibu kwenye suratul Kahf. Mwenyezi Mungu amlinda kijana kwa sababu ya wema wa babake. Nabii Musa amefuatana alayhi salam na Al-Khudhur, wamepanda jahazi, tuwate ule mfano wa jahazi. Wameingia kwenye kijiji, wameomba chakula, jamaa wamewakatalia. Wamekuta ukuta, wataka kufanya nini? Yuridu an yankadha, unakurubia kuanguka, wakaujenga. Siku mzima shekhe, wanabeba majiwe na nini. Sasa Nabii Allah Musa, dai memshika. Na jamaa wabaya sana wa kile kijiji, wamekataa kutukaribisha hata chai na chakula, kisha ya Khudhuru umetutia na kazi ya kuwajengea ukuta hawa. Basi angalau huombi watulipe kazi hii. La ushita latakhatta alaihi ajra. Watupe ujira basi angalau tutapata chakula. Sikiliza jibu sasa. Ammal jidaru fakana li wala nani yati wakana abuhuma, sio wao, wakana abuhuma saliha, kwa sababu ya salahu abihima tumekutuma Nabii Musa wende ukaujenge ule ukuta, wasipoteze dhahabu zao na wirathi wao. Kwa kama wanavyotuambia Waarabu, liqurrati aini abihima, salahul ab imesababisha ya maisha ya vijana kwenda vizuri. Wazazi ndugu zangu, ikiwa bado baadhi yetu wazazi wao bado wako hai, kama nilivyowaambia juzi, aljanna iko hapo. Na usiniambie, utasikia vijana siku hizi, ndio lakini ustadhi bana, sisi tumeambiwa tuatii wazazi, lakini wewe humjui baba bana. Wewe humjui baba. Doka inaye siku moja utaniambia wewe mwenyewe. Amekuwa mzee, ukimpatia maji si maji atakachai, ukimpatia chai imezidi sukari, ukipunguza sukari haina sukari, ukikaa ni tatizo, ukisimama nini? Ni tatizo. Na ndio Mungu akakwambia uwatii, lau walikuwa hawana matatizo hungeambiwa kamwe, hungeteremshiwa aya kwenye Qur'an. Hangeteremsha aya Mwenyezi Mungu kutuambia wa wasainal insana biwalidayhi. Tangu ulipoambiwa ni wasia, ni maana kuna mzigo wataka kubeba kwanza, kisha wewe umesahau mzigo wako walivoubeba wao. Ushawahi kumsikia mzazi yulalamika nde kwamba mtoto wake ni tatizo? Yua msumbua, lazima amlishe, lazima nini? Bali yuafurahi kwamba yeye ana mtoto. Kwa hivyo hizi hoja tunazozitoa, mama wajua mama bwana, mtihani bwana. Hiyo ndio janna, aljannatu tahta aqdamil ummahat. Kidogo niwasomee aya mbili tatu kuhusu masala ya kurudia hisabu. Mwenyezi Mungu atuambia, wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Linalokupata katika mambo mabaya yatokamana na nafsi yako, yani irudie nafsi yako, yani rudia hisabu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Rudieni hisabu zenu, ni matumo ya mikono yenu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala nudhiqannahum min al'adhabil adna duna al'adhabil. Na hii pia itanipeleka kabisa kwenye nukta, kwenye darasa ya 4. Tutawaondesha wao kidogo adhabu ndogo ya hapa duniani kabla hawajafikia kwenye adhabu kubwa ya akhira, ili wapate kukumbuka na kurudia hisabu zao. Na darasa la 4 sasa ndio naingia na aya hii, inapiga kote kuwili, al-ibtila'u
والمصائب والامتحان ni sababun li isqati dhunub. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake hamsubiri amwadhibu siku ya kiyama, yu amwadhibu hapa duniani, akamtoa duniani ashamfutia madhambi yote. Na hizi kuna hadithi, na lau leo mtu ataulizwa dhambi zako ulizozifanya hapa duniani, wataka adhabu ya hapa duniani ama adhabu ya akhira? Bila shaka tutatagua adhabu ya muda. Hata Mwenyezi Mungu amesema ala adhabul adna, adhabu ndogo. Sikilizeni hadithi zinavyotuambia, hadithi amepokewa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atuambia idha arada Allahu bi'abdihi al-khayra ajjala lahu al-'uqubata fi ad-dunya wa idha arada Allahu bi'abdihi ash-sharra amsaka 'anhu bi-dhanbi hatta yuwafiya bihi yawm al-qiyamah. Mja Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake khairi humlipa makosa yake kwa haraka hapa duniani. Lakini akimtakia mja wake shari humcheleweshea adhabu yake akamwekea siku gani? Siku ya kiyama. Na kama si duniani, baadhi ya riwayat wasema wengine, ikiwa basi Mungu ampenda ule mja na hakumpa adhabu hapa duniani, basi adhabu atampa katika sakaratul maut, ili asivuke kwenda akhira akiwa na dhambi. Na ikiwa hakumpa katika sakaratul maut, baadhi ya riwayat zatuambia atampatia adhabul qabr, ili siku ya kufufuliwa atoke nini? Msafi. Lengo nini? Isqatu dhunub. Ndio baadhi ya riwayat zatuambia masaibu na mitihani humuosha mtu na madhambi yake kama inavyoiosha nguo chafu ikabadilika ikawa safi. Yatusafisha sisi. Yaja kutusafisha na yaja kututahirisha. Nukta ya tano. Nataka nimalize leo kwa sababu wakati umekwisha, ndio na sisherehi sana. Watuambia al-ibtila'u yakshifu laka haqiqata ad-dunya wa zaifaha wa annaha mata'ul ghurur. Masaibu haya mara nyingine huja yakatuonesha picha safi halisi ya dunia. Na narudi pale pale, starehe zikiwa nyingi katika dunia, raha zikiwa nyingi katika dunia, tunafika wakati tunasahau kwamba sisi hapa ni mapito, tunafikiri hapa ndio nyumbani. Paka waliayadhu billah, kuna watu wanafikia katika hadi kwamba kama ambao kwamba wao wana mkataba na Mwenyezi Mungu hawatakufa. Ukamwona mtu aishi ataamal katika maisha yake kana kwamba yeye hajui kamwe kesho kuna na nini? Al-maut. Afanya atakavyo, adhulumu atakavyo, awanyanyasa watu, ukimwangalia ni fujo tu katika jamii. Sahau kwamba kulikuwa na wengi hapa wameenda. Ndio katika baadhi ya makao makuu ya serikali ya baadhi ya nchi Arabuni, nafikiri kama sikukosea ni Libnani ama ni kwengine, katika ile main gate yake kumeandikwa neno zuri sana. Kumeandikwa ukiingia, yani cha kwambia, kiti unachokwenda kukalia alikuwa amekalia mwenzako kabla yako. Bas, imeandikwa yote. Kiti unachokwenda kukalia alikuwa amekalia mwenzako kabla yako. Kwa hivyo lau maisha yalidumu kwake hakingefika kwako. Kimefika kwako ni dalili na kwako pia kitatoka, kitakwenda kwa nani? Ile ni kama kukuweka tu usijisahau, ha? Jua twendapo, na si katika utawala tu, katika jambo lolote, jikumbuke.
Kulikuwa na wangapi leo? Tumewazika. Hii tu miezi mitatu minne tu kwa hili janga. Tumezika wangapi jamani? Kila umri. Vijana, marika, wazee, wanaume, wanawake, tumewazika. Sisi ni nani atatupa uhakika huo? Sasa ndio yaturudisha ile, yatuambia wa inna daral akhirata lahiyal hayawanu laukanu ya'lamun. Maisha ya kihakika ni ya akhira, lau wangekuwa wajua hawa binadamu. Lakini starehe za dunia zinakwenda kutupoteza. Nukta nyingine ya mwisho, nyingine nitaziruka ambazo si muhimu, wakati umenishia, na hii ni muhimu. Wanatuambia katika faida za ibtila ni idhaharu haqaiqin nasi wa maadinihim. Mitihani na maswaibu inakudhihirishia wewe hakika ya watu waliokuzunguka ni aina gani. Sisi tumeelewana vizuri sana. Hakika ya watu waliokuzunguka, nafikiri naeleweka nikisema hivi. Sawa wawe ni ndugu zako, sawa ni mkeo, sawa ni wanao, sawa ni majomba zako, sawa ni majirani, sawa ni marafiki. Wale watu ambao mwaishi wewe wawategemea, wewe wawaona ndio msaada wako, lakini wakati kunapokuja matatizo, pale ndipo unapomjua rafiki wako wa kweli ni yupi, na anayesimama na wewe kikweli ni yupi, na yule ambaye anakupaka mafuta kwa mgongo ni yupi. Ni muhimu sana. Liyamiza al-khabithu minatayib. Naam. Mfano, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, alipoingia Madina watu wote walikuwa wamshangilia. Viongozi wetu, wewe ndio nani wetu, wewe sijui ndio kadhaa. Lakini siku ilipoadia Badri sasa, kwamba tuenda kupambana sasa. Mwajua nini? Sasa wale walioitia ugonjwa, sasa wale sijui walokuwa wakipita wakieneza propaganda, kwamba jamani ni sisi tuenda kufa, mali yetu yataharibika, uchumi wetu utahatarika. Unaanza sasa zile zisababu za hapa na pale. O ina haja gani tupigane? O ilikuwa ina haja gani tufanye kadhaa? Sasa kila mtu anaanza, utaona kwamba mimi kumbe nilikuwa nikifikiri nina jeshi la watu 1000, kumbe ni 10. Na ndio usiku wa leo ulikuja kudhihirisha. Kwa mara nyingi leo wanazungumza ashabu al-Imam al-Hussein na Habibu ibn Mudahir, kesho ndio mara nyingi wanamzungumza Muslim ibn Aqil. Aliingia Kufa ana watu wangapi akiwaswalisha jamaa? Alimaliza siku ya mwisho kuliposimama masaibu na mitihani na mapambano ya kihakika, alibakia na nani? Muslim ibn Aqil. Paka nyumba ya kujifita katika Kufa akaikosa. Mitihani ile ilikuja kudhihirisha maadinu nas. Watu wako hali gani? Ndio ule mshairi ambaye inamaliza naye khutba yangu, asema jazallahu shadaida kulla khairin. Gharibu ajibu hada shiiri. Jazallahu shadaida, Mwenyezi Mungu ayajazi khairi matatizo yaliyonipata. Yani yuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Asema jazallahu shadaida kulla khairin wa in kanat tughassisuni biriqi. Ingawa yamenisakama hapa, yani patabu sana, lakini Mwenyezi Mungu ayajazi khairi. Kwa nini? Wa ma shukri, msione kushukuru kwangu ni kwa sababu gani? Laha illa li anni, isipokuwa ni kwamba mimi araftu biha aduwi min sadiqi. Araftu biha aduwi min sadiqi, imenisaidia sana kumjua adui yangu na rafiki yangu ni yupi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nyoyo na akili za kufahamu madarasa haya na kwenda kuyatumia katika maisha yetu. Na Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allah awajazi khairi wote
wanaopanga mambo haya na waliotangulia katika darul akhira. Mwenyezi Mungu awarahamu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.